maombi yanayojibiwa. Maombi yanayojibiwa. Maombi yanayojibiwa ni ya namna gani? Haya, twende sasa msomaji. Tutakimbia, nitakuwa na spidi, lakini naomba uende pamoja nami na spidi hiyo nitakayoenda nayo. Nitakimbia, nitakuwa na spidi, lakini naomba uende na spidi ambayo nitaenda nayo. Karibu msomaji, karibu kijana wangu. Mstari wa 14. Ndiyo. Ikiwa watu wangu, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Anasema basi nitasikia toka mbinguni. Tulia hapo hapo kijana, shikilia hapo hapo. Tunajifunza habari ya kumwendea Mungu. Kichwa cha somo kinasema maombi yanayojibiwa. Sasa hapa Biblia inatufundisha namna ya kumwendea Mungu, namna ya kupata majibu yako. Utapateje majibu yako sahihi? Inatakiwa uweje wewe ili uweze kupokea majibu yako kutoka mbinguni? Namba moja, Mungu kwanza anatuambia ya kwamba ni lazima kwanza uziache njia zako mbaya. Uziache njia zako mbaya ili uweze kuongea na Mungu na Mungu aweze kukusikiliza. Ziache njia zako mbaya. Wakati unamwendea Bwana, unaenda katika maombi yako lazima uende ukiwa mtakatifu. Ukimwendea Mungu katika utakatifu, Mungu anatuambia ya kwamba yeye atasikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo utakatifu wako ndio utakaomvuta Yesu Kristo. Utakatifu wako ndio utakaoifungua mbingu. Mbingu haiwezi kafunguka juu yako ukiwa ni mchafu. Mbingu haiwezi kukufungukia ukiwa mtu hauko sawa mbele za Mungu. Lakini Mungu anatufundisha ya kwamba wewe unapoingia katika maombi ni lazima uziache njia zako mbaya. Uwezi ukawa na njia zako mbaya tukasema ninamwendea Bwana na Bwana atanijibu maombi yangu. Lakini hapa neno la Mungu linatuonyesha habari ya kunyenyekea mbele za Mungu. Mwendee Mungu kwa kunyenyekea. Mwendee Mungu kwa moyo uliopondeka. Mwendee Mungu kwa kujishusha. Usiokajihesabia haki. Usiokajiona wewe unaweza, uko juu, unajua sana. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tuingie mbele za Mungu kwa kunyenyekea, na tukiziacha njia zetu mbaya. Unapoingia katika chumba chako cha maombi, ingia ukiwa umeziacha njia zako mbaya. Lakini huwezi kupokea majibu ya maombi yako huku ukiwa na njia zako mbaya. Mungu hawezi kukusikiliza maombi yako. Lakini utakatifu wako ndio unafungua mbingu. Mbingu inafunguka. Mungu anaanza kusikiliza maombi ya mtakatifu wake mahali alipo, mahali ambapo yupo. Anamuinua Bwana, analiitia jina la Bwana. Bwana, niko mahali hapa, nikumbuke. Atakukumbuka kwa namna gani? Ni lazima uingie katika unyenyekevu na upole na kujishusha, kujiona wewe si kitu. Ndipo Bwana atakaposikiliza maombi yako.